Sasa tunasikia kwamba mmewasilisha mashtaka mbele ya mahakama ya Afrika Mashariki. Nini mashtaka yenu na malengo ya mashtaka yenu? Mahakama hii ni mahakama ya nchi tano, East Africa Community. Na Tanzania ni member katika East Africa Community. Kwa hivyo tunapeleka malalamiko yetu. Mahakama imepokea na mahakama moja kwa moja baada ya kupokea imetupa right ya kuwasavu. Kwa hivyo moja kwa moja tunakuja siku ikifika tutaingia mahakamani. Kwa hivyo katika utaratibu huu nini kinafanyika? Mmewasilisha mashtaka toka Novemba 2, nini kinachofanyika na kesi itaanza kusikilizwa lini? Mpaka hivi sasa hivi kwa mujibu wa utaratibu wao baada ya kuwasavu kama mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Tanganyika wa Jamhuri ya Muungano tulimsavu tarehe 3 Novemba. Kwa hivyo ana siku 45 anatakiwa ajibu. Akijibu baadaye na sisi tunafanya counter ile affidavit ya yani majibu alikuwa majibu au kama hatuhisi tunahisi kwamba tuna haja ya kufanya counter basi mahakama inapokea. Na vile vile mwanasheria mkuu Zanzibar tumemsavu tarehe 7 mwezi huo wa 11 na hivi vile ana siku 45. Kwa hivyo akiwa ameweza kuzitumia siku 45 na 45 kujibu sio okay. Da hakuweza basi mahakama itachukua wajibu wake wa kisheria kwa ajili ya kupanga siku za kuanza kusikiliza. Na nyinyi mmehisi mahakama imepokea vipi malalamiko yenu? Mahakama imepokea kwa utaratibu mzuri kabisa. Kwa utaratibu mzuri kabisa wala hakuna wasiwasi. Na mimi jambo letu tutafikia pale kwa kusikiliza. Nini matarajio yenu katika kesi hii? Manake ni kutaka muungano uvunjike au sheria ifahamike vizuri au kweli ujulikane? Kwanza sisi tunapinga kuwepo kwa muungano. Sasa muungano kitu hicho manake hakubaliani nacho sio. Kwa hivyo bending pengine labda mahakama kama itaamua kutupa right wa Zanzibar kufanya referendum okay, lakini hayo ni mambo ambayo mahojiano kati ya wanasheria na wanasheria sio. Ndio mahakama itafika pale itaangalia kama itatupa right ya kufanya referendum basi tutafanya referendum ili tusikie kwamba tunautaka muungano hatutaki. Kama tunautaka basi wananchi watapewa right ya kusema wanautaka muungano gani. Sio leo kisiasa tu hawa huku wao wanasema lazima uwe muungano serikali mbili, wengine wanataka muungano serikali tatu, jambo ambalo halina ground. Kwa hivyo nyinyi mnachukulia kwamba muungano umesababisha kupokonywa haki nyingi za msingi za Wazanzibari? Ya za kitaifa na kimataifa. Sisi mashtaka yetu ni kuwasilisha kwamba tunapingana na kuwepo kwa muungano. Tunasema kwamba taratibu zote zilikuwa zimetumika si halali. Kwa sababu tunapingana sisi kuwepo kwa mkataba wa muungano unasema kwamba umetiwa saini tarehe 22. Kitu hicho tunasema hakuna na kama kipo tuletewe mahakamani. Na vile vile baraza la mapinduzi Zanzibar halikuridhia. Kwa hivyo fafanuzi utapatikana mahakamani. Na vile vile kitu kingine ni kwamba hata ile barua ilipelekwa United Nations na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Jamhuri ya hiyo ya Tanganyika na Zanzibar mwaka 64 tarehe 6 Mei haikuwa na msingi wa kisheria wala uhalali. Ilikuwa ni barua ya udanganyifu. Ni udanganyifu mkubwa sana. Na vile vile tunapingana na suala la barua iliyopelekwa United Nations ya tarehe 2 Novemba yenye kubalisha jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo barua ambayo ilikuwa na sildi stempu ya muhuri wa Jamhuri ya Tanganyika tu. Kwa hivyo tunapingana mambo hayo kwa sababu hadi leo tunaona kwamba viongozi wa Tanganyika kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar wanaendeleza ushirikiano wa kutawalisha sisi kinyume cha sheria za kitaifa na kimataifa na kuzuia haki ya uhuru wetu kitaifa na kimataifa ambao tumepata kupitia tarehe 10 Desemba 1963 na kuwepo kwa mapinduzi ya Zanzibar ambayo imetufanya kwamba sisi tuwe wananchi huru. Lakini Rashid, kwa miaka mingi malalamiko haya ya Wazanzibari yamekuwa kitolewa na ni zaidi ya miaka 50 sasa kwamba muungano huu unatambuliwa kimataifa, Umoja Mataifa na kadhalika. Sasa nini kipya au nini tofauti mnaleta kuweza kuwasilisha malalamiko yenu? Unajua kitu kutambuliwa si kosa, lakini vile vile ni sahihi kile kitu kitakokuja kuchambuliwa kwamba je, kutambuliwa huku kulikuwa kuna ukweli au kulikuwa ni maneno tu ambayo yalikuwa yamepambwa. Sasa tukipo mahakamani kutini utapatikana ufafanuzi wetu United Nation wao serikali watakuwa pale both side ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano ambao kutoa na sheria na vile vile United Nation itakuwepo kwa sababu itaitwa kutoa ushahidi. Kwa hivyo uwazi utapatikana kwamba msingi wa jambo hili ilikuwa ni kweli au msingi wa jambo hili ilikuwa ni uongo.
Kwa sababu kwa mfano leo unaambiwa muungano huu ulifanywa Zanzibar na Tanganyika. Je, hiyo Tanganyika ilikuwa wapi leo? Bana, Tanganyika ipo leo. Na kwa nini ilikuwa, kwa nini mwanzo ilikuwepo, kwa nini leo haipo? Lakini swala hilo lilikuwepo, likawakubaliwa, likaondolewa katika makubaliano ya muungano. Marais wengi wamekuja, serikali nyingi zimepita, hali hii imekuwa ikiendelea. Kwa nini mnashikilia swala hilo hilo mpaka hii leo? Unajua mambo ya kiutawala yote yanakwenda kisheria. Mambo ya kiutawala haendi kisiasa. Sasa viongozi wetu kwa sababu wanatumia dictator rule hizi, kwa hivyo wanajaribu kutufanya kila jambo liwe la kisiasa. Sasa mbele ya sheria siasa itakao upande. Kwa hivyo ile kuwalazimisha watu kisiasa kwa miaka, utafika pahala kutakuwa na uwazi kwamba je, hili jambo kweli lilikuwepo, limeanzishwa kwa msingi ya kisheria, na kuwepo kwake je, wananchi waliridhia au kutokuridhia au wamelazimishwa tu, kwa sababu demokrasia sio. Naam, unaweza kutueleza malengo ya kundi lenu? Malengo ya kundi letu ni kupigania haki ya uhuru wetu ambao tulipata baada ya kuwa huru Zanzibar mwaka 63 na kufanyika kwa mapinduzi. Sasa ile haki ya uhuru wetu ambayo imedhibitiwa kwa kuwepo kwa muungano huu ambao umekosa misingi ya uhalali wa sheria za kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo haki yetu ya uhuru imedhibitiwa, na kwa hivyo tunaendelea kukosa mambo mbalimbali ya kiuchumi, mambo ya kielimu, kwa sababu tunakosa ile sio na mambo mbalimbali sio. Kwa hivyo tumefika pahala tunasema kwamba lazima sasa wakati umefika tuendelee harakati hizi. Na sasa hivi karibu ni mwaka wa 10 huu tumu katika harakati hizi. Na nyinyi katika kundi lenu mko watu wangapi, mmefikia vipi uamuzi kuweza kuwasilisha mashtaka mahakamani? Kama nilivyokuambia, jambo hili sasa hivi tunakwenda nalo karibu ni mwaka wa 10. Tulianza mahakama kuu Zanzibar mara kwanza na mara pili na mara tatu. Lakini vile vile mahakama kuu Zanzibar katika hii mara tatu haikuwa na nia ya kutaka kutoa jambo hili, tukaamua sasa tulipeleka katika mahakama ya juu zaidi ya sisi. Na kimsingi ni kwamba sisi tuko watu wengi, tunaamini kwamba suala la muungano kwa Zanzibari ndani na nje, 80% basi wa Zanzibar wanapenda nchi yao. Maana maamuzi yatakuwa kwa wananchi, ndio watakaoweza kuamua kusema kwamba tunataka au hatutaki. Sisi tumewasilisha tu zetu na tuko kwa watu 40,000, lakini vile vile tuko na wengineo, wako wengineo ambao majina yao bado hatuweza kuwasilisha kwa sababu kwa sababu kuna document nyingi kiasi ambayo tunaweza kuwasilisha hapo kotini. Sio, lakini mwingine tayari tunapotea, kesi itakapoanza kusikilizwa, sisi vile vile tutawasilisha. Sio, na kabla kusikilizwa kuanza kufanya kwa kusikilizwa kwa kesi kwanza, sisi tunategemea wakati wote kupeleka motion zetu kuomba order fulani ndani kabla kusikilizwa kwa kesi, kwa sababu na imani yetu kwamba kesi sikilizwe ndani ya Zanzibar ili watu waweze kulindwa, sisi walalamikaji pamoja na maadvocate, vyombo vya kimataifa vile vile viangazie kwa ajili ya usalama na uvunjifu wa haki za binadamu. Sio, kwa sababu unajua serikali zetu hizi na mambo ambayo tayari tushakuwa na experience nayo. Sio. Naam, asante sana Bwana Rashid. Na mimi nashukuru sana kwa kuzungumza na wewe pamoja na idara yako, na nakumbieni maendeleo mazuri.